Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hiyo imefanyika? Bako unasikia kila county 47 za Kenya lazima watangaze kukatokea mama ameuliwa, Kisii watu wamekufa, Murang'a watu wamekufa, Mombasa watu wamekufa, kila mahali na ni accident. Wanaume sasa hapa ndio nimeona kuko na hatari. Sasa wewe ukikojea kuangalia bibi yako amechelewa wapi, unaangalia simu yako kama kuna namba za wanaume ziko huko, unakuta ni za wamama, chukuza vizuri. Miaka ingine 20 inakuja, tutakuwa na watoto, tutakuwa na binadamu, tutakuwa na maroboti. Ndio unasikia wameleta namba na imeanza kufanya kazi. Sisi tuliambia itakuja 666. Aliposikia watararo na yakasema Kimuthikai ikwenda bara Muthikai. Yeah? Tukarehe uma huko. Uliona huyo msungu alikuja? Huyu wa king. Hakuenda State House kwanza, ali mahali walipatiana power, ndio achukue power. Akaambia Ruto kuja, wakaenda wakaakisha kajugu kamoto kakawaka. Iji yetu ikaenda. Kutoka siku hiyo accident ndio hiyo. Kutoka siku hiyo mashida ndio hiyo mingi. Lakini niliambia watu, akikuja afanye vituko na yeye ataenda hospitali. Si yako hospitali sasa? Today we are having a very special service. A special service because we want to seek forgiveness. We want to understand from God why we have the challenges we are having in Kenya. I have been reading the Bible and I have also listened to the old people. Old people. And I have heard from them that every time they had a problem, they went to God and they sought from God to understand what could be the problem. And when I spoke to the old people, they told me they used to go to the old people who were spiritually guided. And they will be told that this is the problem. And they will be able to handle the problem according to the plan of God. And that is why today I have tried my level best to bring the old people here and the middle age people here and children here so that we can have a solution. Because maybe a child can be used by God and speak of God. An old man can be used by God and speak of God. A middle-aged man can be used by God and speak the heavenly. Because this is bad. To have every day we are losing 20 people on the road carnage. We are losing people to the LGBTQ. Because young boys, very young boys, to the age of 8 years, they are gays. And the young girls of 8 years are lesbians. Our mothers at home, they are lesbians. Our fathers at home, they have become lesbians. Many people have resulted to become drunkards, drug addicts. They have committed suicides and they have lost hope because there is no future. They are totally confused. The society is full of sin. The society is full of crime.
The society is full of lies. The church has not been left behind. It is full of crooks. We pastors, we are crooks. We are stealing. We are killing. We are murdering. And we have destroyed. We have killed souls. And we have killed spirits. We are now hopeless. The church where people used to run to, they are no longer running to. Instead they are running to LGBTQ. Others are running to bars. Others are running to the community. And that is where they have been misled. And we have lost a generation. And we have lost a nation. We are just confused. We are just hopeless. We don't have tomorrow. We don't have today. We don't have the next move. Our young are hopeless now. They have been to school, but they cannot find job. They have been to colleges, but they are still lagging at home. Our old people, nobody can feed them. Nobody can handle them. No young people that goes home to help their elderly. We are busy in the city. Because nobody at home is taking care of the old. Why did the old people find themselves in the city, but nobody is taking care of them? They don't have even a piece of land. They don't have a business to do. They don't have a family to take care of. Their children and children are busy doing their own things. They are no longer taking care of their own because they have no interest with the old. And the old, they have lost dignity. They have lost the priority. Nobody values them. Nobody takes care of them. When they are in our matatus, they are just left there. They will hang. They will just stand in a matatu. A young man will sit on the seat, and the old man will stand. An old man will be told to rise up, and then the young man sits. Then the old man will try to talk, to ask, what is wrong with you, young man? The young man will ask the old man, what is wrong with you? What are you doing here? Go home. You should be at home. Discipline is gone. Culture has gone. Culture has gone. We have no value for our shoshos. We have no value for our gukas. That I will find my guka, but I cannot even buy him lunch. I cannot even I will just abandon them. Because for me, they are nagging. For me, they are the sumbuas. For me, they are smelling. For me, they are dirty. For me, they have jiggers. For me, they have kungunis. They have no value. I don't like them. I hate them.
nĩ ũmathũire because I was not cultured. nĩ tondũ ndwarĩ na ũndũire waku I was not told to respect the old people. ndwabundithirio gũtĩa andũ And akũrũ even if I was told, korwo no werĩtwo kana nĩ wabundithĩtio I have tended to ignore them. ũrĩ hau nĩgetha ũmanyarare I have ignored them. nĩ ũmatharaũrĩte I have not respected them ndũmatĩĩte because I am busy nĩ tondũ we wĩ na mawĩra looking for money, ũgĩetha mbeca looking for prestigious life, ũgĩetha mũtũrĩre mwega because I want to drive my car. nĩ tondũ nĩ ũrenda gũtwara ngari njega I want to have a nice home. nĩ ũrenda kũgĩa na mũciĩ mwega I am a busy man. wĩ mũndũ busy I cannot spend my 10 shillings ndũngĩte ciringi ciaku 10 with my grandfather na guka wanyu or my grandmother kana cũcũ wanyu because I have no value to them. nĩ tondũ ndũrĩ na bata nao I have no meaning to them. matirĩ na ũndũ marauga harĩ we But when I do my study, no hĩndĩ ĩrĩa arekire ũthuthuria I discover that these old people, nĩ aramenyire atĩ andũ aya akũrũ they're the one carrying the blessings that I'm looking makuĩte for. kĩrathimo kĩrĩa tũretha ũmũthĩ And I have been so much ignoring them. ona okorwo no amanyararĩte I have failed to understand nĩ agwĩte kwaga kũmenya that they are carrying my atĩ nĩ blessings. makuĩte kĩrathimo gĩake The future I am looking, rũciũ rũrĩa aretha it is with them. rũrĩ moko-inĩ mao The hope I am looking for, mũciĩ ũcio ũretha it is with them. wĩ moko-inĩ mao The bright life I am looking for, mũtũrĩre ũcio mũthaka ũretha it is with them. wĩ moko-inĩ mao That is why they are dirty. nĩkĩo mena gĩko That is why they cannot dress properly. nĩkĩo matangĩkĩra nguo njega That is why they cannot feed properly. nĩkĩo matangĩrĩa wega Because they spend much of their nĩ time tondũ nĩ mahũthĩrire mahinda mao maingĩ taking care of me. magĩkũrora we But me who have been taken care of, no we warorirwo I have failed nĩ care of them. ũgwĩte kwaga kũmarora Because they were taking care of nĩ me, tondũ hĩndĩ ĩrĩa makũroraga that I will take care of them. nĩgetha ũkamarora And instead, I have ignored them. no handũ ha ũguo By ignoring them, ũkĩmatiganĩria they have released a curse. nĩkĩo matigĩte kĩrumi They have released a curse upon me nĩkĩo marekereirie kĩrumi igũrũ because rĩaku they are bitter with me. nĩ tondũ nĩ arakaru nĩ They tondũ are so bitter with me. mena ruo rwa ngoro nĩ tondũ waku They are not happy at all. matikenete ona nini They are finding food. nĩ maretha irio They don't have dresses. matirĩ gĩa gwĩkĩra Don't have a place to sleep. matirĩ kũndũ kwega gwa They gũkoma don't have a place to call matirĩ home. kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ Yet we call ourselves na no tũreĩta that we are children of God. atĩ tũrĩ ciana cia Ngai We have not taken care na tũtimarorete we of these old people. andũ aya akũrũ Yet we are going to heaven. atĩ nĩ tũrathima We are Christians. atĩ tũrĩ First class Christians. andũ a kĩrathi kĩa mbere But thĩinĩ wa so, Kristo but so hopeless in no our andũ hearts. matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Because when you ignore the nĩ old, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamanyarara you have ignored wisdom from nĩ heaven. wanyarara ũũgĩ Because old is gold. nĩ tondũ ũkũrũ nĩ thahabu And the old is wisdom. ũkũrũ nĩ ũmenyo And when you don't have the wisdom, na hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na ũmenyo you have no respect for your God. ndũrĩ na gĩtĩo kĩa When you don't respect the old, hĩndĩ ĩyo ũtatĩĩte akũrũ you fail to respect God. ona Ngai ndũmũtĩĩte And let me tell you one thing, na reke ngwĩre ũndũ ũmwe young people, andũ anini I want to advise you nĩ tũkwenda kũmũtaara that when you have the old people, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩna andũ akũrũ there is a special anointing. harĩ na maguta ma mwanya They have a special grace marĩ na wega wĩho wa mwanya that these old people, atĩ andũ aya akũrũ they have a blessing they are carrying marĩ na kĩrathimo makuĩte that it can only come from them. atĩ no kiumire kũrĩ o They are breakthroughs. kũrĩ na kũhingũrĩrwo mĩrango They are breakthroughs kũrĩ na gũtuĩkania that can only be found in them. no kumire kũrĩ o Nobody, gũtirĩ mũndũ not from your pastor, gũtirĩ kwĩ mũhunjia not from your bishop, ti kũrĩ not from your mũthikabu, prophet, ona ti tondũ kwĩ mũnabii waku not from your ona angels, ti kũrĩ araika aku
even from God. ona tikuma kuri Ngai we mwene. They must connect it to God for you to receive it. No nginya Ngai anyitithanie kuri andu aya And nigetha because wamukire. God is a God of order, Na nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai wa mũbango. He has donated those powers to them. Nĩ aheanĩte hinya ũcio kũrĩ o. That is why even if you go to God, Na nĩkĩo no ngĩthiĩ kwĩ Ngai. He will still refer you back to them. Agũgũcokia kũrĩ o. Because God donates power. Nĩ tondũ Ngai nĩ amahete hinya. He donates authority Nĩ aheanaga wathani to the people kũrĩ andũ. so that they can exercise their Nĩgetha authority marutithie wĩra wathani ũcio according to how it has been given to them. kũringana na ũrĩa Ngai amahete. And therefore, if He has donated that grace to Na the old angĩkorwo Ngai nĩ people, aheanĩte wega ũcio kũrĩ andũ acio akũrũ. it is only from the old people you are going to get it. Nĩ kuma kũrĩ andũ acio akũrũ And if it has been donated to young people, na angĩkorwo ũheanĩtwo kũrĩ andũ it anini, is only young people who will do it. no andũ anini megwĩka ũguo andũ. And if it has been donated to your pastor, Na angĩkorwo ĩheanĩtwo kũrĩ it is mũtungatĩri only waku, your pastor who will do it. nĩ kuma kũrĩ mũtungatĩri egwĩka ũguo. Because I wanted to know, Na ũndũ nĩ arenda ũmenye when a disaster came, hĩndĩ ĩrĩa thĩna waumĩra what was done? ũrĩa gwekagwo, What was done? ũrĩa gwekagwo What will be done? na ũrĩa gũgwĩkwo. And I discovered one thing. Na aroka kũmenya ũndũ ũmwe Right in the Bible thĩinĩ wa Bibilia and right in my tradition, na thĩinĩ wa ũndũire, when there was a disaster, hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na they thĩna consulted God. nĩ mathiaga gwetha kuma kwĩ When Ngai. they found things are not working, Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matathiaga wega they consulted God. nĩ mathiaga gũthuthuria kwĩ Because Ngai. it is only God who can give a solution. Nĩ tondũ no Ngai ũngĩaheanire And the kĩhonia. people who were allowed to consult God Na andũ arĩa metĩkĩrĩtio gũthiĩ gwetha kĩhonia kwĩ Ngai were the only people, marĩ andũ akũrũ, people of no reproach, andũ matarĩ na ũicuke o wothe, people who are clean, andũ marĩ atheru, people who are acceptable, andũ metĩkĩrĩkaga, people who are accepted, andũ metĩkĩrĩkĩte, people God valued. andũ Ngai atĩĩte. They went to seek from God. Nĩo mathiaga gũthuthuria kuma kwĩ And Ngai. when they sought Na God, kuma hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũthuthuria kwĩ Ngai, God answered them. Ngai nĩ amacokagĩria. And they were told Na what nĩ to do. meragwo ũrĩa megwĩka. They were told what kind of a sacrifice to Nĩ do. meragwo igongona rĩrĩa mekũruta. When the children Hĩndĩ ĩrĩa ciana turned against God, meka mũgarũ na wendi wa Ngai, they turned against their parents. mekaga mũgarũ na aciari ao, When they did against their country, hĩndĩ ĩrĩa mekaga mũgarũ na bũrũri, it is the old people nĩ andũ acio akũrũ who were consulted, arĩa who were consulted. It is the old people nĩ andũ acio akũrũ that we go to seek from arĩa mathiaga so that they can help nĩgetha mateithie us to understand ithuĩ kũmenya it is wrong. nĩkĩ kĩũru. When our young people Hĩndĩ ĩrĩa andũ anini turn to become gays, mokaga makagĩa na mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire, turn to become lesbians, rĩrĩa manyitanaga airĩtu kwa airĩtu, it is the old people nĩ andũ acio akũrũ who will give us the solution. arĩa maheanaga kĩhonia. When our country Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri became productive, wakoragwo ndũrĩ na maciaro, it is the old people nĩ andũ acio akũrũ who will come with the solution. marehaga kĩhonia. Katika kitabu cha Wakorinto ya pili mstari wa 7 kutoka 10 inasema, kuwa na huzuni jinsi atakavyo Mungu husababisha badiliko la moyo, badiliko lenye kuleta wokovu. Hivyo hakuna sababu ya kujuta, lakini huzuni ya kidunia hulete kifo. Katika dunia ya sasa na venye tunaishi sasa, watu wameingia kwenye hali ambayo sio mzuri. Nchi yetu imetokomea, nchi yetu imeangamia. Watoto wetu hawana heshima na wazazi. Watoto wetu hawana heshima na nchi yao. Watoto wetu hawana heshima na kanisa. Ukienda kanisani sasa, wazee peke yake, wanaume na wanawake ndio wamejaa kanisani. Watoto weko kwenye hanasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio nimekuja kutuangalie tuone ni nini tutafanya ndio tuweze kuokoa jamii, tuweze kuokoa watoto, tuweze kuokoa taifa letu na tuweze kuokoa watu wetu. Maana tunapotea. Juzi nilienda kuzika mtu pale Lang'ata. Nikaangalia makati ya kaburi 10, kaburi 9 ni za watoto.
Mzee ni mmoja, na mzee ule ni mmoja, ni mzee wa rika yetu sasa, wa miaka hiyo ya 40 kwenda 50. Lakini ukiangalia kaburi ni miaka 17, miaka 16, miaka 12. Nauliza, huyu naye alikufa kwa nini? Unasikia alikufa kwa sababu ya ukimwi. Mtoto wa miaka 12 alizaliwa nayo? Ati hapana, alikuwa na girlfriend. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta hapo hiyo mahali tulikuwa tumeenda kuzika, watu wale walikuwa huko ni maguka na mashosho, wamebeba saduku ya mtoto wa miaka 17. Na kulingana venye nilisikia wao wazee wakiniambia, watoto ndio walikuwa wanazika mababa zao. Sasa mababa ndio wanazika, hata si watoto wao tuguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tatizo ambayo imeingia ndani yetu, na ni tatizo lazima tuulizane. Kunapotokea jambo kama hili, watu walifanya namna gani? Kulipotokea janga kama hili, ni nini kilifanyika ndio tuweze kutoa watu kwenye shida kama hii? Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Leviticus, ni kitabu cha Walawi 5 mstari wa 5 mpaka 9. And seek God forgiveness. Tutafute msamaha kutoka kwa Mungu. Tutafute tuweze kuelewa ni kwa nini tumefika hata watoto hawana heshima na wazazi wao. Ni kwa nini imefika ajali zinatokea holela holela. Unasikia leo, yani ukiangalia TV ukose news za ajali, unauliza kwani hawajasoma news? Maana news za ajali kutoka mwanzo mpaka mwisho ni kifo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hiyo imefanyika? Baka unasikia kila county 47 za Kenya lazima watangaze kukatokea mama ameuliwa, Kisii watu wamekufa, Murang'a watu wamekufa, Mombasa watu wamekufa, kila mahali, na ni accident. Na inaua watu 10, watu 20, watu 8, watu 9. Na ni kila siku, usiku na mchana watu wanakufa. Basi mtu akiwa na hatia kuhusu mambo hayo, lazima akili. Ukiona maneno hayo imetokea, Biblia inasema lazima tukiri maneno haya yote. Basi mtu akiwa na hatia kuhusu mambo hayo ambayo tumeyataja, kuhusu vijana wetu, wavulana kulala na wavulana, wasichana kulala na wasichana, wamama wamewaacha ndoa zao, wameenda kutafuta. Kuna mama wengine, nilikuwa na kesi hapa, mzee amelete bibi, ati bibi ametoroka kwa nyumba, amemwacha. Nikauliza ameenda wapi? Ati amechukua mwanamke bibi mwingine hapo, sasa wanalala na yeye. Mambo kama hiyo. Sasa alikuwa ananiambia, pastor, apostle, nataka tuombe bibi yangu arudi kutoka kwa nani? Amechukuliwa na mwanamke mwenzake. Sasa nikamuuliza, hiyo tutaanza kuomba namna gani? Wanaume, sasa hapa ndio nimeona kuko na hatari. Sasa wewe ukikojea kuangalia bibi yako amechelewa wapi, unaangalia simu yako kama kuna namba za wanaume ziko huko, unakuta ni za wamama. Chukuza vizuri. Chukuza vizuri. Hao ni labda huyu alichukua kitabu, alichukua bibi yako na alichukuliwa, na wanakuaga kwa nyumba, unawakuta kwa nyumba wanapika chapati, wanaosha nguo vizuri, wanasema nyina anga ni yani murata wako okaka kujikalia huko ngehura tuku. Kumbe ni bibi. Kumbe hata hii maneno mengine yanakusaidiaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno ikifika hapo, ndio tunasema basi mtu akiwa na hatia kuhusu mambo haya, lazima akiri dhambi yake na aliyoitenda. Lazima tujiulize ni wapi makosa hii ilitokea. Unakuta mzee hata shughuli, bako unauliza ekareke na ni na zamani ndio alikuwa mchangamfu, ni nini ilifanyika? Baka unaenda kumuuliza ekawanyitirwa ne sukari, hana sukari. Kawanyitirwa ne pressure, hana pressure. Kwa direka hana. Kumbe huyu mwanaume anakujaga kwa nyumba wakati watu wanaenda, kumbe ni bibi. Na wao nasemaga ni rafiki yake, wanafanyaga biashara pamoja. Na unakuta wanaenda wiki mbili safari ya Mombasa. Unasikia tuko Mombasa kufanya biashara, siku hizi tunauza mashamba. Kumbe alipelekwa honeymoon. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio dunia imetufika. Watoto wamekunywa pombe mpaka unashindwa, hii pombe ilitoka wapi?
Kamtoto kana kunywa pombe mpaka kanakojoa kwa kitanda hakajisikii. Tumelala kwa mitaro. Kengine juzi hapa naona katoto kametosha na hivi kamebeba bunduki. Kananiambia mzee soga ama nikuagushe. Nikakambia asapole mtoto yangu. Akaniuliza mimi ni mtoto yako umenizaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapatana na twingine hapa, barabara ni hapa tu. Kamenyang'anya shosho mdogo kama huyu. Kamemnyang'anya kibeti. Shosho kwenda kupiga mdomo. Ati huyu ameiba kibeti yangu. Shosho akawekwa kofi. Pia kabio nyamasa kama nikuduga kisu. Kama mtoto wangu usiniue. Akaenda kazae mtoto, mimi si mtoto yako. That is how the society we are in now. Ndio society ile tuko nayo. Hiyo ndio generation. Watoto wote vijana wavulana wametoboa masikio, wameolewa na wenzao. Wavulana wameolewa na wavulana, wasichana wameolewa na wasichana. Sasa nikuulize, wewe ulizaa watoto ndio unajivuniaga kusema niko na watoto. Sasa hao kizazi maana kimefika mwisho, unataka kuniambia tunaelekea wapi? Miaka ingine 20 inakuja, tutakuwa na watoto? Tutakuwa na binadamu? Tutakuwa na maroboti? Ndio unasikia wamelete namba na imeanza kufanya kazi. Si tuliambia itakuja 666 na itawekwa. Mimi niliona German, mtu ameenda kwa mashini supermarket, ameweka hivi hapa, imewekwa hapa ndani kachuma, ameweka hivi, analipa. Na wameleta na ujaja mwingi sana. Na ilikuja na mambo hii ya COVID. Sasa tukijiuliza ni kwa nini tumefika hapo? Kizazi ambacho hakina msingi, kizazi hakina tabia, hakina kuangalia mbele ama kuangalia nyuma, hakina tabia hata kidogo. Kamutu kadogo kanambia mzee soga ama nikugoge. Mzee anauliza kijana kwa gari, simu niacha nikae, ulichelewa ukiwa wapi? Sishuke uingie kwa gari hiyo ingine kama uko na haraka. Na wazee wanatoka hapo wakienda wakinugunika, wakisema kero si arororore. Roro nero aliwarumirwa. Si huyo mzee ameacha laana. Sasa angalia, ndio sasa watoto wale tuna sasa hizi. Sisi ambao sisi ni wadogo tulizaliwa na hawa wazee. Watoto wetu hawatuzikii. Wameishi kwa simu. A generation ambayo imekaa kwa simu. Ukiongea na yeye anatembea na simu hakuoni. Hakukula badala ya kukula mpaka niliona kijana yangu. Nikamwambia kula chakula, akaweka mkono kwa sahani, akurudisha hivi, alishika simu akarusha kwa mdomo, maana ndio ilikuwa kwa mkono, hakuchukua chakula. Because ni generation ya simu. Generation haiokei. Ukitaka kuongea na yeye labda umwandikie text message na yeye akuandikie, na mko kwa nyumba moja. Na unakuta kitoto kimekaa kona ile, kingine kona ile, kingine kona ile, na kingine hawaongei, lakini wote wako na simu. Kumbe wanaongea. Na ni wewe wanasengenya, wanasema leo baba anakaa amekaa kununa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunafanyaje? Maana nyinyi mlikuwa wakati kulitokea kitu kama hii. Angalia mpaka climate imechange. Sasa hii huwezi kupanda, maana hujui kama mvua itaendelea. Bwana asifiwe sana. Wadi ya gati pafaito. Peka gati ya. Oka, ugo niguo mwamwira kaga hakune. Peka gati ya pafaito. Kogiahia nilioguo. Nimetagwo na marika. Walikuwa wanaitwa kulingana na rika zao. Na niho hagereire rochiaro rwebugi matu. Na hapo ndio kulikuja kizazi ambacho kiko na vipini kwenye masikio. Aria meragwo na matiguaga. Wale waliokuambiwa lakini hawasikii. Na korwa matiraigua. Na kama hawasikii, athuri magacoka. Wazee walikuwa wanarudi pamoja. Magathie ile maine. Wanaenda kule kwenye milima. Rika ria athuri
magathie kirima-ini Na wazee hawa walienda kulingana na marika zao. Makeuria atiri ciana ici Wanaenda kuulizana maswali, watoto hawa watafanywa nini, mali meko atia, magetwo, wanaitwa orika rigetwo, kila rika inaitwa, rigetio mburi, wanaitishwa mbuzi, igathinjwo, alafu inachinjwa, makahurwo na tatha, kisha wanapigwa na tasa. Ni tatha kana ni tatha yeah, tatha ni uria ukoragwo thiini wa mburi itari thinje, yathinjwo makahurwo na tatha. Riu aria marega, wale ambao walikataa, onao makahurwo ni marika mao. Wale ambao walikataa waliachiliwa kwa rika zao, wanawachapa uguo kuwa discipline. Nigetha makorwo na discipline. Ndio maana wakuwe na discipline ya kutosha. Atiriri tamakai ngugatia riu ikare mwene herwo haha ati arume marahikia arume, ati wanaume wanaoa wanaume, atimia andu aja marahikia andu aja, wanawake wanaoa wanawake. Atiriri hihi ni moiguaga mukihituka thoni na kiu ni kirumi bururi-ini thoni? Hiyo sini laana nchi yetu. Angikorwo kama itakuwa njaga ironeka hituka ugakiuga reke hinge maitho, njaga na ndagweta njaga ni muramimenya kuri eri, ugakiuga kehinge maitho, wahinga maitho watiga ki mbele ya maitho. Asante sana, keti chini. Swali umejibu. Eti ya kwamba wakati tulikuwa tunapata shida kama hii, watu walikusanyika, wazee walipatana pamoja, wakaenda wanatoa dhabihu, ndio waweze kukomboa generation, ndio waweze kukomboa watoto wao, ndio waweze kukomboa vitu vyao, mabuzi, ng'ombe na kilimo chao. Sasa hao watu ambao waliedaga kwa Mungu wameenda wapi? Sisi wachungaji tumekuwa wakora wa kula kondoo. Sisi wachungaji badala ya kuleta watu pamoja tumeikiana, kanisa langu, kanisa la huyo, kanisa la huyu, kanisa la ule. Badala ya kutafuta solution, sisi tumeanguka. Wazee na hawa ndio ukiwaangalia wazee hawa waulize vizuri, walipotelea Nairobi kwa sababu ya kina Jerry na kina Wajiro. Wote walipotea. Wamama na wao hivyo hivyo walipotea. Kanisa limepotea. Wazee na wamama, wazee wakongwe wamepotea. Watoto na wao ndio hao wamezama. Miaka ingine 10 tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi 10 years to come? Sisi tumeshindwa, our generation. Tumeshindwa kuchunga watoto. Tumeshindwa kulea watoto. Because mimi nilitoka saa 11 nyumbani, nikawacha mtoto. Kurudi kwangu nitarudi saa 6 usiku. Nitakuja tu nikute watoto wamelala. Siku gani nitakutana na watoto? Kama watoto hawako shule, wako na house girl. Naye house girl ambaye uliwacha kwa nyumba, anakuwa kijana yako, anamfanya bwana. Ama maneno kama hiyo hakuna. Sasa unafikiriaga huko na kijana, kumbe kijana ndiye alichukua bomba yako, wakiwa na house girl, wanalalaga kitanda yako. Maana tuliondokea. Tukaondokea kabisa. Na hii jambo kama haya ikitendeka, Leviticus 5, na maneno kama haya yakitendeka, yametendeka tukiangalia. Yametendeka tukiondolewa pole pole. Pole tumeondolewa kutoka kwa mikono ya Mungu. Maana nchi na dunia imetiwa najisi. Basi mtu akiwa na hatia kuhusu mambo hayo, lazima akiri dhambi yake aliyotenda. Next verse please.
Lazima tukiri na kumletea Mwenyezi Mungu sadaka yenye kuondoa hiyo hatia. Kwa ajili ya dhambi aliyotenda, atalete kondoo jike au mbuzi jike kutoka kwa kundi lake amtoe sadaka kwa ajili ya kuondoa hiyo dhambi. Umesikia venye mzee amesema? Wao walikuwa wanafanya hivyo. Unapelekwa katika msingi wa wazee, kisha unakalishwa chini, kulingana na ile dhambi unatoa kondoo. Biblia imesema, msianze kusema nimegeuza Biblia. Na hivyo ndivyo hawa wazee walikuwa wanafanya. Sasa kwa sababu kondoo hata hamuna, kumbe Mungu alikuwa ameona hii maneno, akatuletea mwanae Yesu Kristo, akatolewa sadaka ndio asimame kwa nafasi ya kondoo, maana alijua wazee hawatakuwa na kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio kwa sababu tumerudi hapa, ndio tukuje tusemesane na tuulizane ya kwamba tutafanya nini. Tufunguliwe kitabu ya Nehemia mwanzo, kitabu ya Nehemia kutoka verse 1, ndio tuendelee kusoma tukijua ni nini tutafanya siku hii ya leo. Maana lazima leo tuende mbele za Mungu, tuambie Mungu tumekosea, tunakuhitaji. Tuambie Mungu tumefanya makosa, maana nimefanya utafiti yangu nikajua kisasi kilianza kupotea kwa Hawa. Ama kilipotelea wapi? Kilipotea kwa Hawa. Maana kama mzee huyu hana kondoo, na hakuna mzee zamani alikuwa hana kondoo, hakuna mzee wa zamani alikuwa hana tung'ombe twake 2 3, maana mzee alitabulika na makondoo. Maana hizi kondoo ndio walikuwa wanatupatia, tunaenda kuoa. Saa hizi nikitaka kuoa mzee wangu hana kondoo. Huyu mzee amesema hana kondoo. Ukitaka kuguranira murugo kumuguranira naki? Na nduri na mburi cia kumuguranira. Ugure kuma kuri uria ndari. Murataguo ndari. Mataraga pesa. Hii pesa mnahesabu. Umeletewa wewe hauna kondoo, kwa hivyo hauna kitu ya kuuza ndio upate pesa. Nani atakupatia pesa? Si ni mtoto yako? Yule msichana, yule amelala Koinange Street akifanya maneno, anakuletea pesa ya maneno, anakupatia uende ununue kijana yako. Maneno hiyo ameileta ndani ya nyumba. Ile pesa mama unatumia kwa tamerasi nikikirigere. Uulizaji mtoto yako na hana kazi na aka Nairobi, anatoaga wapi pesa? Msichana yako na hana kazi lakini ako Nairobi, na unaona anaendesha kagari amesimamisha hapo nje. Hana pesa, hana gari, lakini hana kazi lakini anaendesha gari. Na wewe unasema mwiletu wako ikaraga Nairobi. Nehemia 1 mstari wa kwanza inasema, lifuatano ni simulizi la Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa nilipokuwa katika mji mkuu wa Susa katika mwezi wa Kiselevu wa mwaka wa 20. Kulifanyika nini mwaka huu wa 20? Maana unaona wanaandika maneno kulingana na venye maneno ilikuwa ikifanyika. Anasema ni mwaka wa 20. Hanani mmoja wa ndugu zangu akaja pamoja na baadhi ya watu kutoka nchini Yuda. Nikawauliza kuhusu Wayahudi wenzetu. Yaani ndugu yangu akatoka kule nyumbani, akatoka Murang'a, ndugu yangu akatoka Nyeri, ndugu yangu akatoka Mombasa, akakuja hapa Nairobi kule ninakaaga. Nikamuuliza watu wa Mombasa wanakaa namna gani? Ndivyo Biblia inasema. Hanani mmoja wa ndugu zangu akaja pamoja na baadhi ya watu toka nchi ya Yuda. Yuda ni wana wa Yuda. Alitoka huko akawaacha, alitoka labda walikuwa sehemu kama Mombasa, wakakuja. Alipofika venye na ulisaga morio watiga kuhiana atia andu maikairi ati, akawauliza baadhi ya watu akaja pamoja na baadhi ya watu kutoka nchini Yuda. Nikawauliza kuhusu Wayahudi wenzetu waliosalimika. Wale Wayahudi wenzetu ambao walishikwa mateka wako namna gani? Yaani ambao hawakuhamishwa Babuloni na kuhusu mji wa Yerusalemu.
Aliwauliza matukio yalivyoendelea kule nyumbani. Tuendelee next verse please. Wao wakaniambia hivi, sikiliza sasa. Hao wakaniambia hivi, Wayahudi waliosalamika na kubaki katika mkoa ule wako katika taabu na aibu. Wayahudi ni wewe. Sasa angalia ile aibu tuko nayo. Mose katoto kako kale kashokoro kako kana kujaga, tumbo imewekwa hapa wazi, kifua ndio imefunikwa hapa, tumbo iko nje na nini nyingine, na kagua kamefikisha hapa, na kana alafu kamewekwa kefini hapa kwa mkonyo, kamewekwa kefini ingine kwa mapua, na kawekwa ingine hapa na ingine kwa ulimi, alafu kamechorwa nyoka hapa kubwa tatu. Ndio hii tunaona aibu hapa. Wayahudi waliosalimika na kubaki katika mkoa ule wako katika tabu na aibu. Angalia ile tabu uko nayo. Saizi hakuna mtu wa kukununulia hata kachai. Wewe mwenyewe kijana kama mimi sina future, maana hata watoto wangu ninao wengi, lakini sijui kule wako. Sisi tulikaa nyumbani tukakaa mpaka tukiwa wazima. Tulitoka nyumbani tukiwa wazima. Saa hizi mtoto wa miaka 17 hayuko na wewe. Na hata hakupigi simu, na hata hajua taki kujua. Ukimuuliza anakuambia niko busy. Wacha kushinda ukinipigia simu. I am busy. Maana tuko kwenye tabu. Tuko kwenye tatizo. Tuko kwenye mashaka. Kizazi kimeenda, hatuna future. Wewe mwenyewe ni mgonjwa kwa sababu ulikula, bana ulikosa chakula, pressure ikakukamata. Ukakosa chakula, sukari ndio ikakukamata. Ukakosa nini? Mashida zinakuja. Huna nyumba. Imagine sasa kwa miaka yako shosho unalipa rent. Ukuruta rent. Dole wera. Mwahenirio ni thirikari ni mukuheo mbeca cio kuru. Tehigura ya account. Ile shida iko ni wewe. Huyu mzee akilala kwa kitanda tu na njaa anasema leo ndagirio mwana ũngĩndeithia, o mwana ũngĩndirikana. Hiyo ni laana masirana. Hiyo ni laana. Ndio naona sisi zote vijana na wasichana wadogo tumelaaniwa. Tukitafuta pesa tunatafuta pesa, lakini haitusaidii. Nimeiba mapesa mingi, naiba milioni 2 na kondi watu, nafanya kila kitu, lakini hiyo pesa hainisaidii. I'm still poor. Kidogo nasikia mtoto ameanguka hospitali. Maana mimi ni wa klasi ya juu, naenda Nairobi hospital. Hiyo milioni yote naiwacha huko. Kidogo nasikia mtoto wangu amekamatwa na kansa, ama mimi mwenyewe niko na tatizo. Kidogo ndio hiyo. Hiyo pesa niliiba mara kidogo, polisi ndio hao wamekuja wamenishika. Kidogo kotini, hiyo pesa yote naisha. Maana sina baraka ya kile kitu natafuta. Sina baraka ya wazazi wangu. We have lost the glory of God. We have lost the glory of God. We have no plan. Mzee unakuta mzee kama huyu ako na miaka 80, lakini uongo imejaa kwa mdomo yake. Ile kitu anaweza kukwambia ya ukweli tu ni kukuuliza habari yako. Nani mzee ako na miaka 80? Kwa sababu ametafuta imebidi akuwa akiongea uongo ndio akule. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi akae na uongo. Sasa mzee amekuwa na uongo, mimi nitakuwa na nini? Wayahudi waliosalimika na kubaki katika mkoa ule wako katika tabu na aibu. Tuko kwenye tabu na tuko kwenye aibu. Bwana sana. Tuko kwenye nini? Tabu na tuko kwenye aibu. Sasa hii tunachokizungumzia ni aibu. Aibu ya nchi, aibu ya makabila, aibu ya taifa kama la Kenya liko na aibu chungu zima. Watoto wadogo, uliona katoto kingine kwa kanazikwa hapa Githunguri. Mliona. Kukaa kama huyu akasema kasileto kuzikwa kwangu, maana kalikuwa kanararwa na wanaume wengine. Mguka akasema kasizikwe. Walienda huko wakaambia Guka,
asipozikwa hapa, wewe ndio tutageuza. Hata wewe tutalala na wewe. Guka aliposikia atalala na yeye akasema Kimuthikei, ikwenda bara Muthikei. Anaona ni vijana wanakuja barubaru. Vijana wanamwangalia macho ingine kodokodo. Mzee akasema Kimuthikei ni ndiye naoru. Tondũ nĩ nĩ kũgarũrwo gũikũrũkia mũbuto mpaka anamwambia nĩtũgũkũcia kinde nĩ rũciaro rũrĩa rwa Sodomu na Gomora. Sodomu na Gomora, nasikia watu walikuwa naenda huko, ukifika tu huko kuingia hivi na wewe ni mgeni, unakuta wamekupagia haraka haraka. Unasikia huyu amekuchoka, wewe ni wako wewe, acha digiro huyo digira ni rotene ni jaba, na unapigwa chochoro bili tu kupiga ingine bili, ukirudi ushamaliziwa kitabu na unakuwa sawa. Wanakuambia sasa umekuwa mwenyeji hapa. Na ndio naona mtu anaitwa Jakobo, wakati alienda akitoka hivi akakutana na ule malaika usiku, aling'ang'ana na malaika mpaka asubuhi, kwa sababu alikuwa anafikiria ni wale watu wanafanyaga hii maneno. Mpaka wakati kuja kujua ni malaika, masaa ilikuwa imeenda, atakuwa already achafujwa mguu. Malaika aliona hiki kimodo togianile nakio, akakivuja mguu ndio akibariki. Hata tunaibaga Duma utadathimite hoya kurathimo niwe Jesu da hoya kurathimo niwe yuma utadathimite. No akiuga kuma haha utadathimite ari mune kuguru au nuoneke ne kugeria kugiginyana tondara no ni jamberiku todo jamba cio na siku ciale cia gucoka na guko thutha na ni hoto leo. Hapo ndio tumefika na hawafichi, wanaitwa kizazi ya TikTok. Kizazi ya nini? Ya TikTok. Wako huko na wanasema mimi ni wa huko nyuma. Oh yeah. Huko kimuuliza, huko akimtamana morio nekeweka, anakuambia mind your business guka. Ni chakula hauna, kanarudi kwa maana wanatumiwa pesa kutoka Ulaya. Akiambiwa kilalo na yeye anatumiwa shilingi 30,000. Akileta mwingine aingie shilingi 30,000. Kwa sababu gani? Tumetiwa aibu. Tuko Sodomu na Gomora. Na Wakristo tumejaa kibao. Mapasta tumejaa kibao. Manabii tumejaa kibao. Maapostol tumejaa kibao. Makibishop wamejaa. But the country inaendelea kutokomea. Na masadaka tunaendelea kula na mataidhi na manini. Mafungu la 10 tunaendelea kukula. Lakini hatuna solution. Nchi imeingiwa aibu. Nchi imeingiwa aibu kabisa. Hatuna heshima hata kidogo. Imagine mungekuwa saizi nyumbani, chakula iko nyumbani, haungekuwa hapa kwa sababu ya chakula. Ungekuwa hapa kwa sababu ya kuja kuabudu Mungu. Lakini kiwauliza sababu umekuja hapa ni nini? Uliambiwa kuna chakula, si ndio? Si kwa sababu Mungu uliambiwa kuna Mungu. Kesho nikiwaambia mkuje tuabudu Mungu, hamtakuja. Hamtakuja, mtasema mapasta madiko hizi ile. Mado kila. Lakini kikiwa ni chakula, mapasta madiko hizi ni mazuri. Wayahudi waliosalimika na kubaki katika mkoa ule wako katika taabu na wako katika aibu. Ukuta wa mji wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketea. Ukuta ambayo ulituweka kwenye mambo mazuri, ukuta wa tabia mzuri, ukuta wa culture mzuri, ukuta wa mazungumzo mazuri, ukuta wa heshima, ukuta wa baraka umebomoka. Hatuna aibu tena kwa mama mzee. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa naishi Mukuru kwa Ruben. Nani wanajua Mukuru kwa Ruben? Nilikuwa nimewekwa na mama mzee kuliko mama yangu, alikuwa bibi yangu.
Na mama yangu alipokuja kunitafuta, nikauliza mama yangu, wewe mama, ni kwa nini mnaoniaga wivu na bibi yangu? Mama yangu alifufukia Kenyatta. Alibebwa na ambulance, alianguka tu nyini. Kwa sababu wakati hiyo mama yangu alikuwa na 65 years na huyo mama alikuwa na 75. Na mimi nilikuwa na 25. Nikauliza mama yangu, we, niki uiguagira uiru mutumia wakwa? Mama alienda kufufukia Kenyatta hospitali HDU. Aliwekwa mipira ya maji na kila kitu ndio afufuke. Nikustuka. Sikungojeka, nikustuka. Alishindwa, huyu ni mama yangu. Mama yangu aliona huyu ni mama yangu. Na ndio mtoto yangu anasema ni bibi yake. Tikiaragarere. Na nilidanganywa kwa sababu sikuwa na chakula. Nilikuwa nataka, mama alikuwa anauza chang'aa. Mimi sikuwa na pesa, nilikuwa kijana wa kutagataga hapa na pale. Sasa mahali nilipata chakula, mama kama huyu akaanza kunipatia chakula, nikaona hapa nitaweza kupumzika. Tabia na sura yangu yote nikauza. Na huyu mama mwenye nafaa kunisaidia kubadilisha tabia zangu, na yeye akakuwa tabia na sura hana. Akanitolea nguo zangu yake. Sio ni laana alinipatia. Sio ni laana. Kutoka hapo nimeenda jela mara 52. Nimetafuta mke, nimekosa. Kwa sababu nililala na nani? Na shosho yangu. Niliona uchi. Na anayeona uchi ya mtu kama huyo amelaaniwa ama amebarikiwa? Amelaaniwa. Sasa vijana wote karibu Kenya mzima, wengi wako na wamama wa halia. Watoto wako hawataki kufanya kazi, wanataka mama ambaye atawatuza, atawapatia chakula. Nao si unajua venye watafanya. Siana tuliarume kana tutiliarume. Tumelaaniwa. Kenya imelaaniwa. Kizazi chetu kimelaaniwa. Kizazi chetu kimeisha. Na waliotuuza ni hawa. Kanatigo. Waliotuuza ni nani? Ni hawa. Na unaona natuangalia na macho ingine ya ukali sasa. Na makosa ni ya nani? Yeye anatuambia wazee walikuwa wanafanya. Yeye anatuambia alikuwa wanaita marika, wanaenda kuwazungumzia. Saa hii umezungumzia wangapi? Maana nyinyi mlizungumziwa. Wewe umezungumzia wangapi wewe? Waliligana. Ni nani alikuwa anafanya kukaa na hiyo heshima? Ni nani alikuwa hapa aniweke heshima? Ndio heshima niweke watoto wangu. Si ni wewe? Maana si wewe uliwekwa heshima. Wewe ulikosea wapi? Wewe ulikosea wapi? Ulisa msemo zako. Ulisa msemo zako. Wewe ulikosea wapi? Hapana, nimekuja tusemezane. Biblia inasema, "Jooni tusemezane." Jooni tuulizane maswali. Tuulizane ni nini kimefanyika na ni nini kinatendeka kwa maisha yetu. Maana matukio ambayo sasa imetokea ya road accident ya nini ni mazao ya kile kitu tulipanda. Niliposikia hayo, nilikaa chini na kulia. Nikaomboleza. Aliposikia wale watu wako kwenye shida, wale watu wako kwenye matatizo, akasikia huko aibu ingia. Yeye aliposikia hivyo alifanya nini? Ninaambia, niliposikia hayo, nilikaa chini na kulia. Wazee, wa mama, mumewahi kukaa chini mulie kwa sababu mmesikia watoto wako na shida? Mimi nakumbuka zamani sana. Kuna mzee tulikuwa tunaita Kenya Jui, ni neighbor. Alinikuta nikifanya maneno mbaya mbaya huko kwa barabara. Alinishika akanichapa viboko na sikuenda kusema. Kwa sababu mtoto hakuwa mtoto wa baba, alikuwa mtoto wa jamii. Niliposikia hayo, nilikaa chini na kulia. Nikaomboleza kwa siku kadhaa. Baba, mami na baba, umekaa chini uomboleze kwa siku kadhaa kusikia wavulana na wavulana wameoana. Unasikia kijana wa mtoto wako, your firstborn ya mtoto yako, yule firstborn ya mtoto yako, ya firstborn mvulana
ati ni arahikirio ni mwanake ũngĩ. Irigithathi rĩa mũrũguo nĩ rĩrahikirio na ni kwĩna ũhiki Nyĩrĩ. Kuna harusi Nyeri inaenda kufanywa ya mvulana yako, mvulana irigithathi rĩa mũrũguo na kijana mwingine wanaenda kufanya harusi. Na guka unaulizwa, guka utakuja? Guka, guks, utakuja twende harusi? Ya nani? Ya John. Anaolewa nani? Anaoa nani? Hapana, anaolewa na nani? Na Macharia. Eretikia haraka. Mwadhani ya gosho. Na hapo Macharia inakuja, unaona kimutu kimeshikana na kimeshika kingine kinafanya ndio ukafurahi, ndoa imefanyika. Nikaomboleza kwa siku kadhaa. Tutaomboleza lini kwa siku kadhaa kwa sababu ya taifa letu? Tutaomboleza lini kama kanisa? Siku kadhaa tufunge tuseme Mungu kuja utusaidie. Tutaomboleza nini? Nikafunga na kumwomba Mungu wa mbinguni. Alifunga na akaomba Mungu wa mbinguni, sio kwa sababu ya maneno ambayo yanatendeka hapo, maneno ambayo yanatendekea bali kabisa. Maana aliuliza kuku hiana atia, akaambiwa venye kuku, akaanza kuomboleza mara moja. Alianza kulilia Mungu mara moja kwa sababu ya huko Mombasa kumeharibika. Sasa hapa inafanyika kwa macho yako. Life ni kitu unaona inafanyika. Unakuta mama na ni shosho. Na zamani hukiona mama ama baba kama huyu akikojoa. Maito. Na ukionile. Lakini sasa unaona mzee kama huyu anafuga macho, anasema hawanioni, anafuga barabara katikati. Na kitoto kia mtoto wake ndio hicho kinapita, ni kisichana. Kingine ndio hicho kinapita, kinaangalia, kinaangalia pande mwingine. Maana mzee amefuga macho haoni. Unajua ukifuga macho hakuna mtu anakuona. Na hicho unamkuta hapo kando tu ya hapo tu kwa nyumba, ameida huko na amefanya hivi na amekaa hapo chwa na anarudi kwa nyumba. Sasa mimi kijana nimeona shosho akifanya hivyo, nimeona mami yangu akifanya hivyo. Sasa ni siku gani nitaheshimu wa baba yangu? Hiyo ndio maneno alisema. Nikisema Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni, wewe Mungu aliye mkuu na wa kutisha. Tukiita huyu Mungu, maana ni Mungu aliye mkuu na wa nini? Wa kutisha. Kwa hivyo ana uwezo wa kubadilisha. Ana uwezo wa kuleta maneno ikuwe sawa. Ana uwezo ya kusema wavulana hawataona na vulana. Maana aliingia Sodomu na Gomora akamaliza yote. Aliuliza Abrahamu, kama kuna mtu mmoja nitabadilisha. Kukakuwa hakuna. Basi moto ikamwagwa. So nitubadilishe ama moto imwagwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitufanya nini? Tubadilishe ama moto imwagike? Ndio tukue na akili. Akamuita Mungu wa mbinguni, wewe Mungu aliye mkuu na wa kutisha. Unalishika agano lako na unawafadhili wale wakupendao na kushika amri zako. Kumbe Mungu ni Mungu ambaye anapenda sisi na anafadhili wale peke yake ambao wanampenda. Hebu uliza mwenzako, wewe unapenda Mungu? Muulize mwenzako, wewe unapenda Mungu? Wewe mzee nasema, uliza mzee mwenzako, unapenda? Muulize, wewe unapenda Mungu? Wacha kuniangalia wewe, uliza huyo mwenzako, wewe unapenda Mungu? Unafuata amri za Mungu? Amekwambiaje? Anapenda Mungu? Hebu muulize, na hii aibu uko nayo mingi ni ya nini? Muulize, na hii aibu uko nayo mingi ni ya ulitoa wapi? Kama unapenda Mungu na unapenda maagizo yake, kulifanyika nini aibu ikaingia? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Psalms, Zaburi, tumalizie hapo 65 verse 3. Tukisha kutubu dhambi zetu,
tuite huyu Mungu na tukimuita tuseme hakuna accident ingine itafanyika Kenya, na mtaona hakuna. Tuitishe watoto wetu wa vulana waache kuwa mabibi, watafute wanawake, na wasichana waache kuwa wanaume, watafute wanaume, si ndio? Yes. Zaburi 65 mstari wa 3 inasema, tunapolemewa na makosa yetu, wewe mwenyewe utusamehea. Tunapolemewa, maana sasa tumelemewa. Ama hatujalemewa? Tumelemewa. Mwambie mwenzako tumelemewa. Tumekwama kwa matope. Tumekwama kwa matope. Tunapolemewa na makosa yetu, wewe mwenyewe watusamehe. Kwa hivyo, na nitakuaje ndio atusamehe? Next verse please. Nitakuaje ndio atusamehe? Lazima kuna kitu tutafanya. Heri wale wanaochagua na kuwalete karibu, waishi katika maskani yako. Sisi tutasheleweza na mema ya nyumba yako, mema ya hekalu lako takatifu. Kwa hivyo tutafanya nini? Tutarudi kwa Mungu, tukae kwa mapenzi ya Mungu na njia za Mungu. Turudi kwenye hekalu ya Mungu, turudi kwenye makutano ya barabara, tuambie Mungu tumeukama dhambi zetu, na kutoka leo sasa tunataka uliponye taifa letu. Maana alisema wale watu ambao wameitanishwa na mimi wakatubu dhambi zao, wanirudilie, na mimi nitatibu nchi yao, nitabariki nchi yao. Kwa hivyo huyu Mungu yuko tayari. Siku ya leo yuko tayari. Sisi hapa tuko hapa, ndio Mungu ametuchagua. Na ametuchagua tuzungumzie taifa mzima. Ametuchagua tuzungumzie nchi yote. Ametuchagua tuzungumzie kanisa. Amechagua tuzungumzie huyo mzee, tusimamie huyo mama, tusimamie huyo mtoto, tusimamie hii jamii mpaka igeuke. Aibu ituondoke, maana aibu imetushika. Aibu imetukamata. Hatuna jambo la kufanya, ni kusarenda tu kwa Mungu. Tuseme sasa tunahitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi barikiwa mpaka hapa tumefika? Wangapi wameona ni vizuri kutubu dhambi? Ujabarikiwa mse? Wainua mkono wako juu kama umeona vizuri tutubu dhambi zetu. Yes. Pigia Yesu makofi. Lazima tutubu. Maana shida ambayo tuko nayo ni shida ya kidhambi. Shida ambayo watoto wetu wamegeuka, wamekuwa LGBTQ, ni dhambi zetu. Shida ambayo tumepata, njaa imetuingia, aibu imetuingia, ni dhambi zetu. Kazi zetu zimeharibika, ni dhambi zetu. Kanisa limeanguka, ni dhambi zetu. Mapasta wametukanwa. Kuna tumama tuili kwa Amerika, tunatukana mapasta tunatukana. Kumbe ni tumetumwa na shetani. Hedeni mkosanishe mapasta na kondoo. Ndio kondoo watukane mapasta, na ndio mapasta walaaniwe na mapasta. Mpango imepangwa. Na ni shetani amepanga hii mipango yote. Na tumeingia kwa hii mtego. Lazima tutubu. Mwambie mwenzako lazima tutubu leo. Yes, lazima. Na tukitubu leo Mungu atatusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi nilibadilika, mimi nilikuwa mbaya, lakini wakati Mungu alikuja nikatubu, akanigeuzia maisha yangu. Sasa sinaona mimi ndiye nahubiri. Mimi ndiye nakwambia utubu. Na zamani ugenisikia, si ulikuwa unasikia. Sikia ati Waroigi ameonekana Itura. Nioneka huko Itura. Kuna mama hapa anaitwa sijui ni nani huko Kayole. Alijifungia kwa nyumba. Baka alikunia kwa karaye kwa sababu hangetoka nje, maana amesikia Waroigi ako area. Ati Waroigi ako wapi? Ako area. Mama kwa karaye. Akakunia kwa karaye, maana hataki kutoka nje. Ati Waroigi huyo sasa ndio anakuambia utubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu anajua kubadilisha. Haleluya. Huyu Mungu anajua nini? Huyu Mungu anajua kubadilisha. Na anapokuja lazima maneno inabadilika. Na leo tutabadilisha. Nego. Leo lazima tubadilishe. Daddy, lazima maneno ibadilike. Na tukiinua mikono yetu, kwa sababu huyu mzee, simama. Huyu mzee saa hizi
Nindirakuririkana baba itu. Na ni uhiana baba. Uhiana baba uguo niguo ahianaga. Kabisa. Ni uguo niguo ahianaga. Ni undu wa gwikindira. Nage hokaga. Kairitu. Ero atia? Kairitu gaka. Oka. Tudio kahora. Tudio. Mageithie. Wadada na wandugu habari zenyu. Wadada na wandugu habari zenyu. Majina yangu inaitwa Susan Wambui na inaokoka, inapenda Yesu kama mkombozi wa maisha yangu. Amen. Sasa nikuulize, uko na miaka gapi sasa, imefika gapi? Na sasa uko na miaka gapi? Na miaka 100, inaelekea 140. Miaka 140 na mtu ako na 30 na anatulikia. Nawe ako na 140 years. Oyo ndakwariria Ngai na tuigue. Leta kiti hapa, weka hapa. Wewe mzee, uka. Wewe na miaka igana riu wewe? Mpatie usiongee maneno mingi. Igana rimwe na 108 years. Leta hapa. Nitie shosho mwingine Maumau. Kuna shosho Maumau niliona hapa. Eko, uria uradora, uria muiru. Wewe na miaka igana? Igana na 10 ikaraha. Na igana na 10. Ono ali muthigari wake Mathi. Mwana nake Mathiko. Anyuire mumba ndakiumbura. Motito. Na Kimathi. Mukihinya ndo. Waciarirwo ri? Waciarirwo 1919. 90. Mzee wa 90 years. Mumeona umri? 140, 1919. Oyo na miaka igana? Uko keda nena ukaha. Sababu nimeita hawa wazee, maana sisi tumeshindwa. Tunataka sasa wazee watusaidie weza. Hii ni nini? Hii ni bendera. Hii bendera ni kubwa kuliko President Ruto. Maana Ruto akikuta bendera inapada, anasimamaka imara. Gari yake haiwezi kwenda mpaka bendera. Akifika mbele ya bendera lazima aifanye nini? Lakini bendera haiwezi kumuinamia. Kwa hivyo hii ni nini? Ni madhabahu ya nchi. Ndio maana iko na mtu mweusi sisi. Iko na ile damu wao walimwaga. Na iko na nchi yetu ambayo ni utajiri. Lakini tunataka amani. Ile amani tumesoma kwa Biblia tumekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekosa amani kabisa katika taifa letu. Ndio naona kila mtu nimempatia bendera. Hebu kila mtu ainue bendera yake. Maana leo nataka tuzungumzie hii bendera. Tuiambie wewe tumekuweka hapa kama bendera yetu. Maana ukienda Amerika unajulikana na bendera yako. Ukienda Uingereza unajulikana na nini? Na bendera. Unaitangwa Mkenya kwa sababu ya hiyo kitambaa umebeba. Kwa hivyo tukizungumzia hii, kwa sababu hii ni madhabahu ya nchi. Bendera ni madhabahu ya nchi. Tuiambie wewe tulikuinua. Tulipigana kwa sababu yako. Damu ilimwagika kwa sababu yako. Sasa tunataka kusema Kenya yetu tabia baya haikutakuwa. Kenya yetu hatutakuwa na accident. Juzi niliambia watu wakaniuliza kwa nini tumefanya hivyo na bendera. Hii wakati Raila alikuja kuanza kufanya maandamano, akasema anachafua, ataangusha serikali ya Ruto, nikauliza, nikafanya research nikakuta kumbe hata Ruto ako chini ya bendera. Bendera ni kubwa kuliko Ruto. Raila ako chini ya bendera. Mimi niko chini ya bendera. Kwa hivyo bendera ndio mkubwa yetu, si ndio? Bendera ndio nini? Ndio mkubwa yetu. Ndio inafanya sisi tuito wa Kenya.
Nikachukua bendera tu nikaiambia bendera, nimekutuma kwa Ruto na nimekutuma kwa Raila, ende ukatase hawa watu. Na kutoka siku hiyo maandamano haikuonekana tena. Hiyo ndio siri ya bendera. Na ndio unaona Mungu anaitanishwa na nini? Mungu anaitanishwa na nini? Bendera. Anaitwaje? Mungu wa bendera anaitwaje? Jehova Nisi, bendera yetu. Ukisema Jehova Nisi kwa wale wanaobaka wanasema Jehova Nisi, Jehova Nisi tusaidie. Si Tharaka Nithi, hapana, ni Jehova Nisi, bendera yetu. Maana ndio mwelekeo wetu. Bendera ya nchi yoyote ndio madhabahu ile kubwa kwa nchi hiyo. Ukizungumzia hiyo bendera, maneno yanabadilika. Hata bendera, hata president wa Amerika akuje apate bendera ya Kenya ikipanda ama ikishuka, atasimama hapa imara. Hataenda mpaka bendera ifanye nini? Hiyo mpango imkamilike. Maana bendera ni madhabahu, ndio inasababishaga wa nchi ya Somalia na ya Kenya zipigane. Na jeshi ikienda kupigana inabebaga bendera ya Kenya. Ya Somalia ikienda kupigana inabeba bendera ya wapi? Ya Somalia. Wakipigana wanaweka bendera. Tukishinda, tushike hapa, twende hapo, tutaweka bendera yetu. Tukienda hapo mbele, tutaweka bendera yetu. Maana bendera ni madhabahu. Tukiinua hii bendera, tuseme hii bendera tumekutuma. Hatutaki LGBTQ Kenya, itaisha. Tukiinua hii bendera, tuseme tumekataa katika nchi yetu ya Kenya, umasikini iondoke, itaondoka. Tukikataza tuambie bendera tumekataa, gari haitakunywa damu ingine ya binadamu, haitakunywa. Maana ndio hii damu hapa. Ndio hii damu kwa hii bendera. Na hiyo green ni nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kitu ambayo haijawahi kufanyika na hawafanyagi. Maana they don't understand. Wangapi walienda Uhuru Park? Ni katiba ilianzishwa kwanza ama ni bendera kwa juu kwanza? Bendera iliinuliwa kwanza. Hakuna katiba inaweza kusomwa bila bendera kwanza. Na ilipopandishwa ndio Kibaki alirudishiwa pa. Haleluya. Maana wakati katiba ya kwanza ilikuwa suspended, hata Kibaki akatoka president, jeshi ikashika nchi. Tulitawaliwa na bendera ya jeshi. Wakati ilikuja ikawekwa pale, mpaka saa hii iko pale Uhuru Park, bado inasimama. Pale Uhuru Park inasimama. Ile ingine ilipandishwa ni 1963 na hawa pale Uhuru Garden. Hapo uliona Musugu alikuja juzi. Uliona huyo Musugu alikuja? Huyu wa King. Si alikuja mpaka hapo. Hakuenda State House kwanza, ali mahali walipatiana power, ndio achukue power. Akaambia Ruto kuja, wakaenda wakaakisha kajugu kamoto kakawaka. Iji yetu ikaenda. Kutoka siku hiyo accident ndio hiyo. Kutoka siku hiyo mashida ndio hiyo mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niliambia watu, akikuja afanye vituko na yeye ataenda hospitali. Si yako hospitali sasa? Halo. Sasa tutainua bendera yetu. Andu marutaga igongona na indo ciao, mahiũ mao, mbũri ciao, irio ciao na indo ciao ciothe. Wakati wana wa Israeli walitumwa waende wakachunguze Kanaani iko namna gani, waliambiwa bũrũri ũcio ũrĩ iria, nyama na ũũkĩ. Icio nĩcio twahũthagĩra kũrathima. Sababu tumelete hii chakula. Wakati tunakosa amani kwenye nchi, tumbo ndio inakuwa affected kwanza. Sasa ndio tumelete hii, tuombee mpaka chakula zetu. Ndio tumelete madizi, chukua, tuombee mpaka madizi. Ndio tumelete mahindi, tuombee mpaka mahindi. Tuombee kwa sababu hatungeweza kuleta mifugo, mayai ndio hiyo, tukalete kuku zetu. Tukalete nyama, tumenunua nyama hapo. Kwa sababu hatuwezi kuleta ng'ombe hapa, tuziombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukalete maziwa hapa, tukanunua hata kama ni ya Buruku Saidi. Tukalete hapa. Ndio tuombee, tuhoere mahiũ maitũ. Athuri tene ndaigua makiuga mahiũ ke? Mahiũ thai, thai. Mbũri citũ thai, thai. Mĩgũnda itũ thai, thai.
nimekachukua mchanga. Maana katika kitabu ya Yeremia 22 mstari wa 29 inasema namna gani? O earth, O earth, O earth, write this man down as childless. Mugikuyu angirumana kanake ungirotherwo ni tĩri. Tĩri ũyũ nĩ ũtũthũrĩte kana ndũrĩ ũratũthũra? Nĩ ũtũthũire. Mũthuri ũyũ aikaraga taũni, akomboraga taũni, ndarĩ kaburoti. Mũtumia ũyũ akomborete taũni, ndarĩ kaburoti. 1919, mĩaka ĩyo yothe kuma 1919 tĩri ndũrĩ wetĩkĩra. Atũrĩte akomborete. Ũyũ atũrĩte akomborete kuma mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 110 ndarĩ agaga tĩri gake. Nĩ mwĩtĩkĩre nĩ tĩri kana nĩ mũrege? Ndenda mũgũkũ kĩrumi gĩa tĩri, tondũ nĩ inyuĩ mwatwĩkire maũndũ maya. We warĩ mau nĩ inyuĩ mwatũrumire, mũkĩrũma tĩri ũyũ, mũkiuga mũndũ ũrĩa wakararania na ithuĩ angĩrothũrwo nĩkĩ? Tondũ marĩ Gati. Nĩguo mũrũguo rĩ acokire kũhikia mwarĩ wa Gati. Nĩguo mũriũ ahikĩtie mwarĩ wa kĩ? Gati ĩrĩa arumire. Maciarĩte kĩ? Nũ arumire mũriũ? Nũ urumĩte mũriũ? Guo thĩna wa bũrũri wĩna ũ? Aya nĩo mangiugũkwo kĩrumi kĩu. Haha twarĩrie mahiũ maitũ, haha twĩna ng'ombe, twĩna ũkĩ, wanyita, twarĩrie indo ici ciothe, na twarĩrie ciana, twarĩrie andũ othe, tũmarathime na tuge nĩ twaregana na maũndũ macio. He handũ hĩtĩtie athuri? Nĩguo gwekagwo? Nĩguo gwekagwo? Nĩguo warũ ingĩ? Yes. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kana gĩtiĩkagwo ũguo? Nĩ igongona. Ũkorũgame haha, ũkahaha, mũkũrinũ ũkahaha, athuri ũkai haha, ũkai mũrũgame haha thutha. Patie huyu mzee microphone tuongose na maombi, alafu na mimi nitamalizia. Orenge ndungata ya Ngai ndĩ ha mbere yanyu, niĩ hana ta kĩndũ gĩtarĩ ho thĩinĩ wa thĩ ĩno, na Mwathani wa muoyo nĩndakũhoya nĩ ũndũ wa mahinda maya twĩtũtũ nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa gũcokia igongona rĩrĩ rĩaku Ngai, nĩ ũndũ tũtirĩ kĩndũ ithuĩ twĩũĩ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ twethahirie thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga, ona maũndũ marĩa tũrona na maũndũ marĩa tũraria. Na rĩu ningĩ Ngai witũ nĩndagwĩta ihinda rĩrĩ nĩgetha wĩtĩkĩre kũringana na mũthuri ũyũ twĩtaga gũkũ, harĩa wamũrutire na harĩa ũmũigĩte Ngai, nĩngwĩtaga kaingĩ nĩgetha o mũthingu atwĩta na ithuĩ tũkamwĩtĩka, tondũ nĩ ndungata yaku kũna. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ ndĩratwĩtĩte haha Ngai, reke niĩ Mwathani njage ho mbere yaku Ngai, na mbere yakwa twĩna athuri na atumia, ĩtĩkĩra gũtũigua nĩ ũndũ wa ciana iria citũ twĩnacio Baba, nĩ ũndũ twĩnacio na nĩciagĩte. O mũthingu nĩ twarĩkia kwĩrwo atĩrĩrĩ Ngai, onacio nĩ itwagĩire kĩene, ithiaga njaga mbere itũ nĩ ũndũ nĩ twagĩte, nĩ ũndũ nĩ twathahirie. Mwathani wa muoyo nĩndakũhoya ndĩ ndungata yaku Ngai, ngĩgwĩta ũnjigue na ũnjĩtĩke o kĩndũ tũhũ mũtheri, ona wĩhia wakwa wothe Ngai ũnjehererie, na nĩgetha wĩtĩkĩre ihoya rĩakwa ona rĩa ndungata ĩno. Mwathani ngĩhoya na ũrimũ rĩ njĩtĩka na ũgĩ wĩ kũu igũrũ, tondũ tũhũ mũtheri kũna Ngai, ndĩrakwĩnyiheria ũnjĩtĩke wĩ kũu igũrũ rĩa gatatũ, orĩra itoĩ ũrĩa ũhana, ona ũrĩa ingĩhoya hoya na mahĩtia. Njĩtĩka na ũrimũ wakwa Ngai, o kwenda-inĩ waku Ngai, ona rora Yesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia. Amen. Baba, tunakushukuru na tunakuabudu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe tu ndio uliumba mbingu na ukaumba dunia. Dunia yote ni yako. Makabila yote ya dunia ni yako. Mifugo ni yako. Mimea yote ni yako. Tumekuja nazo katika ibada hii kwenye madhabahu haya kuungama dhambi zetu zote tulizozitenda kwa makusudio,
na dhambi tulizozitenda bila kujua. Nimeinua mikono yangu kwa mimi ni mchafu, kwa mimi sistahili hata kusimama mbele yako, kwa mimi sistahili hata kuitanishwa na wewe. Naungama dhambi hii, maana tumetenda maneno machafu, matendo yaliyo na najisi, matendo ambayo hayawezi kusemeseka kwenye kinywa chako. Ninakuomba Baba ukatusamehea. Na kuomba venye Nehemia alisimama akaungama, akakulilia kwa siku kadhaa, akitubu dhambi, akisema unastahili kuabudiwa. Ninapokea mimea hii, ninapokea hata mayai hapa yanasimamia kuku, nyama hii inasimamia ng'ombe na mbuzi, maziwa haya yanasimamia ng'ombe, mimea yote na mchanga huu na bendera hii ya taifa la Kenya, kunena ya kwamba kutoka leo accident aina yoyote ile tunaifunga katika jina la Yesu Kristo. Mipango yoyote ya kutoa watu kafara na damu zao ndio madhabahu ya shetani iinuliwe Kenya, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga kazi zao zote, dini zote za kishetani, mipango yote ya kishetani ninai-cancel katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatabebwa kwenye LGBTQ. Watoto wavulana hawataolewa na wavulana. Watoto wasichana hawataolewa na wasichana. Wazee hawatatolewa damu kafara. Magari zetu na matatu hazitaua watu. Sonokaa hazitaua watu. Hata ndege hazitaua watu, bali zitakuwa baraka kwa binadamu. Kenya itabaki kuwa huru. Kenya itabaki kuwa taifa lako. Kenya itabaki kuwa taifa lenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru na tunakuabudu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe tu ndio uliumba mbingu na ukaumba dunia. Dunia yote ni yako. Makabila yote ya dunia ni yako. Mifugo ni yako. Mimea yote ni yako. Tumekuja nazo katika ibada hii kwenye madhabahu haya kuungama dhambi zetu zote tulizozitenda kwa makusudio na dhambi tulizozitenda bila kujua. Nimeinua mikono yangu kwa mimi ni mchafu, kwa mimi sistahili hata kusimama mbele yako, kwa mimi sistahili hata kuitanishwa na wewe. Naungama dhambi hii, maana tumetenda maneno machafu, matendo yaliyo na najisi, matendo ambayo hayawezi kusemeseka kwenye kinywa chako. Ninakuomba Baba ukatusamehea. Na kuomba venye Nehemia alisimama akaungama, akakulilia kwa siku kadhaa, akitubu dhambi, akisema unastahili kuabudiwa. Ninapokea mimea hii, ninapokea hata mayai hapa yanasimamia kuku, nyama hii inasimamia ng'ombe na mbuzi, maziwa haya yanasimamia ng'ombe, mimea yote na mchanga huu na bendera hii ya taifa la Kenya, kunena ya kwamba kutoka leo accident aina yoyote ile tunaifunga katika jina la Yesu Kristo. Mipango yoyote ya kutoa watu kafara na damu zao ndio madhabahu ya shetani iinuliwe Kenya, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga kazi zao zote, dini zote za kishetani, mipango yote ya kishetani ninai-cancel katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatabebwa kwenye LGBTQ. Watoto wavulana hawataolewa na wavulana. Watoto wasichana hawataolewa na wasichana. Wazee hawatatolewa damu kafara. Magari zetu na matatu hazitaua watu. Sonokaa hazitaua watu. Hata ndege hazitaua watu, bali zitakuwa baraka kwa binadamu. Kenya itabaki kuwa huru. Kenya itabaki kuwa taifa lako. Kenya itabaki kuwa taifa lenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga madawa za kulevya, ninafunga usherati, ninafunga wizi, ninafunga kuonewa ama kuchekelewa ama kudhulumiwa ama kuteswa na wale watu walio na mipango ya kuleta one world order. Kenya haitakubalishwa kuwa ya one world order, maana sisi ni taifa tukufu, taifa la Yuda, katika jina la Yesu Kristo. Kenya, you are a holy nation. Yes.
Wewe ni taifa In takatifu. the name of Jesus. You are a nation of Judah. Oh, yes, Jesus. Nations will be blessed because of you. In the name of Jesus. Millions will come and tap anointing from In the you. mighty name of Jesus. Kenya, I speak to you Yes. that no demonic agenda, In the mighty name of no plans of the devil, In the name of Jesus. no evil in this In the country name of Jesus. that will prevail. In the mighty name. You are a holy nation, a nation to bring the revival of the gospel of Jesus Christ. That every evil agenda from the Freemasons, from the devil worshippers, from the world order generation, Jesus. they will never succeed. In the name of Jesus. Kenya is for Jesus. In the name of Jesus. Kenya, you are for Jesus. Oh, yes, Lord. The true Jesus. Oh, God. The Jesus that was born to bring redemption unto this nation and to the people of this nation. A nation that is full of prosperity. A nation that is full of blessing. A nation that is full of the blessings of God. Kenya, Kenya, Kenya. Hautamwaga damu tena kwa ajili ya makabila. Hautamwaga damu tena kwa ajili ya siasa. Hautamwaga damu tena kwa ajili ya road accident. Hautamwaga damu tena kwa ajili ya uafiaji wa mimba. Kenya, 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 nchi takatifu, nchi ya Yuda. Nchi hii haitakuwa na vijana wagee, haitakuwa na wasichana wagee. Wazazi wetu wataheshimiwa, nchi yetu itabarikiwa. Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa. In the name of Jesus. Somebody say amen. Inua bendera yako juu. Lift up your flag. Kisha wale wako na candles tuwakishe moto mpya wa Kenya. Sema kutoka leo mifugo yetu itakuwa. Kutoka leo chakula chetu kitakuwa. Kutoka leo watoto wetu watabarikiwa. Wazazi wetu watabarikiwa. Nchi yetu itabarikiwa. Barabara zetu zitabarikiwa. Boma zetu itabarikiwa. Rais wetu atabarikiwa. Serikali yetu itabarikiwa. Nchi yetu ni nchi takatifu. Ni nchi takatifu. Hatutakubalisha uabudu wa shetani. Hatutakubalisha makanisa ya shetani, madhabahu ya shetani. Ibomoke, ibomoke, ibomoke katika jina la Yesu Kristo. Tumeakisha kando, inua tu kando yako juu. Hivyo na ndivyo tumeakisha taifa letu, ya kwamba taifa letu litakuwa mwanga kwa dunia. Taifa letu litakuwa number 1. Taifa letu litakuwa mshindi. Taifa letu litazaa watu ambao watatawala dunia mzima. I declare and decree ati Kenya ndio taifa ya Juda. Ati Kenya ndio baraka ya dunia itaanza. Ati Kenya ndio revival imeanza. Baraka zote zinazoitanishwa na Kenya na Juda zimeanza kufanya kazi. Ati leo hatutaingia kwenye mitego ya shetani. Ninabomoa madhabahu ya Freemason Kenya. Ninabomoa madhabahu ya Illuminati Kenya. Ninabomoa madhabahu ya wachawi na waganga Kenya. Ninabomoa madhabahu ya LGBTQ Kenya. That Kenya is a holy nation. Kenya is a blessed nation. There will be no bloodshed for sacrifices. Madhabahu ya Gaza imebomoka. Madhabahu ya Mungeke imebomoka. Madhabahu ya wazee wa waganga imebomoka. We are raising a new altar.
We are raising a new altar. Ninainua madhabahu ya taifa ya Kenya. Ninainua madhabahu ya amani kwenye taifa takatifu la Kenya. Taifa litalindwa na Mungu. Taifa litalindwa na Mungu. In the mighty name of Jesus Christ, we declare and declare, kutoka kaskazini hadi kusini, kutoka magharibi hadi mashariki, taifa la Kenya liko chini ya damu ya Yesu. Liko chini ya damu ya Yesu. Liko chini ya damu ya Yesu. Mifugo yetu na ikakue. Sema amen. Mifugo yetu na ikakue. Mbuzi zetu zikue. Ng'ombe zetu zikue. Punda zetu zikue. Ngamia zetu zikue. Kuku zetu zikue. Mifugo yote ikue. Mimea yote ikue. Vijana wetu wakue. Wazee wetu wakue. Wamama wakue. Wababa wakue. Wavulana wakue. Wasichana wakue. Magonjwa ya ukimwi iondoke. Kansa iondoke. Nikitaja ugonjwa nasema iondoke. Kansa, ukimwi, LGBTQ, pressure, visukari, uenda wazimu, bipolar, magonjwa aina yoyote katika taifa la Kenya. Tunainua madhabahu. We raise a new altar. Madhabahu mpya ya kwamba kutoka leo hakuna Mkenya atadhulumiwa nchi yoyote ile. Wakienda UK watakubalika. Wakienda Amerika watakubalika. Wakienda Australia watakubalika. Wakienda Canada watakubalika. Mchanga wa Kenya. O earth, O earth, O earth, hear the word of the Lord. Write all Kenyans down. They will prosper. They will have children. They will be rich. They will succeed. No demonic agenda that will be done on new soil, the soil of Kenya. All powers of darkness will never thrive on new soil, the soil of Kenya. Hear the word of the Lord. You will make these people happy. They will become rich. You will give them cars. You will give them riches and the wealth. They will succeed. They will never be defeated. If they go abroad, you will fight for them. And they will capture the wealth of other nations. And they will be a blessing to those nations and their nation. You Kenya soil, in Jesus' name. You peace, the flag of peace, prevail over every Kenya, wherever they are, whether they are in Europe, in America, in the Gulf, in Africa, in Kenya, wherever they are, we are in Africa, the Garden of Eden, where mankind started, where mankind will bring the revival of the name of Jesus to the entire world, where the light will begin. We speak peace, peace, peace in the mighty name of Jesus. This is a holy nation. Sema, it's a holy nation. Sasa tuimbe wimbo wa taifa. Yaona misi
amani na atupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii kwa nguvu yetu ya Kenya tunayoipenda, iwe tayari kuilinda. Ajenge taifa letu, ndio wajibu wetu, inaistahili heshima. Yungane mikono pamoja kazini, usiku tuwe na shukrani. Asante Baba, taifa hili tutalilinda, tutalitetea, tutalipigania. Hatutakubalisha watu wa One World Order wakuje kutawala Kenya. Madhabahu yao ya uchawi na uganga, madhabahu yao ya kutoa watu kafara na damu zao, hatutakubalisha Kenya. Damu ya Kenya itakuwa chungu kwao. Madhabahu yao yakifika Kenya yataporomoka. Wakijaribu kuinua madhabahu yao, watakaolete madhabahu na waangamie na wateketee, wasambaratike katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama na Deuteronomy 7, navunja madhabahu yao na ashera zao na minara yao yote, ninaiteketeza na kuiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Kenya hii ninaitangazia baraka za Deuteronomy 27. Sisi Mungu tutakufuata na tutakufuata njia zako. Nawe utubariki tukienda na tukirudi. Ubariki magara zetu, ubariki mimea yetu, ubariki uzao wetu. Changa yote ya dunia, mahali popote wa Kenya wataenda, the 42 tribes wamote wataenda, wakubarike na watawale katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amina. Amina. Amen. Amen. Sasa tupige vigelegele na worship, tupige vigelegele. Tupige vigelegele, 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 vigelegele. Vigelegele, vigelegele. We are more than conquerors. We are more than conquerors. I am more than a conqueror. I am more than a conqueror through God. I know I am more than a conqueror through God. Oh, I am more than a conqueror through God. Through Jesus. Oh, I am more than a conqueror through God. Oh, I am more than a conqueror through God. Oh, I am more than a conqueror through God. Oh, I am more than a conqueror through my Lord. I am more through God. Kutoka sasa mimi niko huru. I am free. I am more than a conqueror. I will not be affected. Sitateswa na magonjwa aina yoyote, wala umaskini, wala uabudu wa shetani. Kutoka sasa ninaiweka nchi yangu Kenya mikononi mwa Mungu, na hakuna siku mapepo yatawezana na Kenya. Madhabahu ya shetani hayatakamata Kenya tena. Tumeinua madhabahu, nimeinua madhabahu kwenye jengo hili. Kutoka hapa madhabahu ya Mungu
yatainuka kuenda Kenya mzima na Afrika mzima, na Afrika itaacha kuitwa Afrika, iitwe shamba la Edeni, mahali binadamu alianzia. In Jesus name, in Jesus name. Sema amen. Sema amen. More than a conqueror through Christ, mine. Oh, I am more than a conqueror through Christ, mine. Muliaga inyuothe, muliaga rĩngĩ. Kumona harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, rĩrĩa kwarĩ mbara, Mũgĩkũyũ, reke tuge Mũgĩkũyũ, akuaga arũmĩte tĩri, akiugaga mũndũ ũrĩa ũkendia bũrũri arothũrwo nĩ tĩri ũyũ. Na rĩu tondũ bũrũri nĩ wendirio, na nĩ twehĩtĩte ũguo, nĩ twehĩtũkwo. Amen. Ai. Nduru ziko wapi? Aibo. Tacokera rĩngĩ hau. Nĩ harĩ karwĩmbo kaugaga kamati mũtũ tikaiguithania, no rĩu ũmũthĩ ciana citũ ciahĩkĩrie ciana cia kamatimũ. Ona tũkiuma nditĩni twakorire ciana iciarĩtwo mĩciĩ itũ nĩ kamatimũ, na tũtioragire, twaugire Mwathani arogocwo. Kũringana na ũguo rĩu nĩtwauga kuma ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ nĩtwaugũkwo, nĩtuohorwo na kĩrumi kĩu gĩa kamatimũ. Tondũ kamatimũ tũrĩ nao mĩciĩ tũkũmahira kũ, ũguo nĩ aitũ kuma ũmũthĩ. Makofi! Kĩrumi o gĩothe gĩkũnyitĩte nũndũ wa mĩario ya thuri aya na atumia aya nĩkĩaugũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ kuma ũmũthĩ nĩtũgũtherema. Kuma ũmũthĩ tĩri ũyũ nĩũgwĩtĩkĩra. Kuma ũmũthĩ Kenya ni agwĩtĩkĩra. Kutoka leo utabarikiwa. Nipatie mafuta sasa tu anointi huyu mchanga ya Kenya. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kutoka leo tumebariki mchanga wa Kenya. Maana Baba ametoa laana walioisema ambayo imekamata watoto wa Kenya kupitia kwa mchanga, wananchi wa Kenya kupitia kwa mchanga, serikali ya Kenya kupitia kwa mchanga, utajiri wa Kenya umekamatwa kupitia mchanga. Na kutoka leo mchanga wa Kenya. Soil. O earth, O earth, O earth. Sikiliza neno la Mungu. Kutoka leo vitu vyote vya kiutajiri ambavyo umepatiwa upatie watoto wa Kenya, wapatie kutoka sasa. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Watoto wote wa Kenya wabarikiwe. Wakiwa Kenya wabarikiwe, na wakiwa nje ya Kenya wabarikiwe. Utajiri wa mboga, utajiri wa kuku, utajiri wa ng'ombe, utajiri wa mbuzi na mimea na mifugo, yote na ikubali Kenya. Yote na ikubali wa Kenya. Yote na ikubali ya Kenya. Na wewe madhabahu ninakuzungumzia. Kutoka leo watakao kuja watafute baraka yako na uwapatie. Watakao kuja hapa watubu dhambi zao na Mungu awakumbuke. Mungu awafungulie njia zao. Mungu wa mbinguni, ikumbuke bendera ya Kenya. Ninaibariki bendera ya Kenya. Ninaibariki. Amani ipatikane Kenya. In the mighty name of Jesus. Mubarikiwe. Amen. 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 Amen.